Akili, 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 akili. Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote. Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote. Herufi kutoka mji wa herufi zimepotea na hazijui zinarudije. Marafiki, tunahitaji kuzisaidia kurudi kwenye kijiji cha herufi. Leo tunamsaidia herufi V anayetoa sauti V. Twendeni tukamtafute. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Marafiki wa herufi V wameniambia herufi V ni msanii. Nasikia herufi V anapenda kutafuta vitu vya kutengeneza vifaa vya muziki. Subiri, naona miji miwili mbele yangu. Sijui herufi V atakuwa ameenda kwenye mji gani. Tunatakiwa kuchagua mji wenye neno lenye sauti V. Twende kwenye mji wa pochi au mji wa mvi. Tuchague mji wenye neno lenye sauti V. Mvi. Ndio, mvi. Neno mvi lina sauti V. Lakini sauti V kwenye neno mvi iko mwanzoni, katikati au mwishoni? Katikati. Ndio, ipo katikati. Basi twende kwenye mji wenye bango lililoandikwa mvi. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Marafiki, kuna maduka mawili hapa mbele. Unafikiri herufi V ameingia kwenye duka gani? Tunatakiwa kuchagua duka lenye neno lenye sauti V. Tuingie kwenye duka la vazi au duka la kazi? Vazi. Ndio, vazi. Neno vazi lina sauti V. Lakini sauti V inasikika wapi kwenye neno vazi? Iko mwanzoni, katikati au mwishoni? Mwanzoni. Ndio, ipo mwanzoni. Basi tuingie kwenye duka la vazi. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Oh, herufi V, tumekupata. V, V, V. Upo tayari kuondoka, herufi V? V, V, V. Lakini subiri, tunarudije kijiji cha herufi? V, V, V. Oh, unataka turudi kupitia msituni ili tuweze kupitia vifaa vyako vya muziki? Sawa, basi twende. V, V, V. Oh, unatafuta kamba utengeneze kifaa chako cha muziki? Sasa nimeelewa. Marafiki, tunsaidie herufi V kupata kamba. Naona miti miwili pale juu. Mti gani tutumie kuchukua kamba? Nadhani tunatakiwa kutumia mti wenye neno lenye sauti V. Kwa hiyo ni mti uliandikwa vita au mti uliandikwa bati? Vita. Ndio, vita. Neno vita lina sauti V. Lakini sauti V kwenye neno vita inasikika mwanzoni, katikati au mwishoni? Mwanzoni. Ndio, ipo mwanzoni. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Yay! Ni kijiji cha herufi. Oh, tunatakiwa kuchora herufi V ili kuingia ndani. Tuchore wote, marafiki. V, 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 V. Tumeweza, tumefikisha herufi V nyumbani kwa kusikiliza na kujifunza sauti ya herufi V. Herufi V anatoa sauti V. Yay! Kwa heri herufi V! Vizuri.
Herufi V ni mwanasayansi. He, inafurahisha Leo, Herufi V inataka kutengeneza supalulu. Unaweza kutengeneza supalulu wapi? Shule! Ndiyo, Herufi V inahitaji kwenda shule kutengeneza supalulu yake. Lakini Herufi V, utafikaje shule? Jamani, gari limegoma kuwaka. Sawa kabisa. Ili gari liwake, inahitaji wote tutoe sauti ya Herufi V. Hiyo ni sauti gani? Watoto, semeni vu, vu, vu. Vrum, herufi ve, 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 vu, vu, vu. Safi sana watoto, tumefika shuleni. Shule imefungwa. Ndiyo, inabidi tuchore herufi V ili kufungua mlango. Watoto, hebu tuionyeshe herufi V jinsi ya kuchora herufi V. Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia wapi? Ndiyo, tunaanzia juu. Kisha tunashuka chini na kupanda juu tena. Herufi V. Usijali herufi V, tunaweza kufungua pamoja. Watoto, andaeni vidole vyenu kufuatisha umbo tena. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kupanda juu tena. Herufi V. Watoto, mmeweza, mmeisaidia herufi V kufungua mlango wa shule. Mashine ya kutengeneza supalulu. Herufi V, uko tayari kutengeneza? Ndiyo, lazima uvae miwani ya usalama wa kulinda macho yako. Sasa herufi V ipo tayari kutengeneza. Mashine imegoma kuwaka. Ona, kuna kipande kinachokosekana. Kina umbo la herufi gani? Herufi V. Ndiyo, inabidi tutafute kipande cha umbo la herufi V. Watoto, kipande kipi kinaonekana kama herufi V? Safi sana, mmekipata kipande cha mwisho cha mashine ya kutengeneza supalulu. Mashine inafanya kazi sasa. Tunahitaji kuongeza juisi ya supalulu. Watoto, herufi V inahitaji msaada wenu. Ichague chupa gani? Herufi V. Watoto, nyosheni kidole cha chupa ya herufi V. Ipi ni herufi V? Ile sare. Safi sana watoto. Sasa anaweza kutengeneza.
Uuu, jamani, umeme umekatika. Watoto, haraka, semeni kuwasha mashine. Hivyo hivyo watoto, ongezeni sauti zaidi. Ona, ni supalulu. Watoto, herufi V, mmeweza.